suburbs, mtoto akifanya makosa kwa wazungu, unasikia mamake anakuja anamwambia, ni mtoto mdogo wa 5 years. Mamake anamwambia, Lemuel, why have you thrown my laptop on the wall, Lemuel? Lemuel, you are grounded for 2 weeks. You'll be waking up very early in the morning at around 11 a.m. Go eat your pizza. And after that, you'll be going for internet. You'll be tweeting people. And after that, you'll be playing your PlayStation for 2 hours daily. That's your punishment, Lemuel. Are we clear? That is the first meaning of the word grounded. Lakini grounded hapa Kenya. Hapa, mtoto amefanya makosa. And I must speak on behalf of all the children in Kenya. Wanachaponga kichapo imachi na makosa yao. Mtoto amefanya makosa kidogo. Unasikia? Ni mtoto 5 years kumbuka. The word grounded inamaanisha ground, then dead. Mtoto anafaa kwa chini. Unasikia? Babake anakuja anamwambia, boy, ni mara ngapi nimekukataza kudoya doya chakula kwa wenyewe? Ni mara ngapi? Eh? Hiyo ni leso. Ingekuwa ni mtoto wa kawaida, amepigwa hivyo huko kutoka kwa wazungu, angekuwa amefenta this time. But since huyu ni mtoto wa ghetto, wanakuanga wamekomaa. So huyu mtoto alikuwa amepigwa amelala chini. Ataamka, atalia. Ajipepete uchafu. Alafu angalie baba yake. Alafu angalie mlango. Ambie babake, Daddy. Daddy. Unajua nini? Hata ujui kuchapa mtu hata sijasikia uchungu.